Maradhan ndio angalizi na ushindi wa tukufu haya SMC na nawe jauze mbao za matangazo kwa kosi ushirikiano ufanya wazima hauringi mipango yenu kumisa karibu ni wako mwalimu wa kaumu wa jinga wao. Assalamu alaikum. Hama jaji za mwambiani kwa usu kwa lelu mazimila hiki mwanyasi sakani ya ujuhadisi wazima naye heha weka wali kumama makati ya mwisho yanu mkurubi wa hile vensime mwanyasi sakani. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mwa ina sugundi zuwaza ula ujua kazi jingila ni mwana suala hafu. Naam. Mesdames et messieurs et chers compatriotes, bonjour. La population comorienne qui a salué le président de Burkina Faso. La population comorienne qui a salué le président sénégalais. La population aux Comores qui a salué le gouvernement malien. Et aussi le gouvernement de libération en exil aux Comores, la population comorienne qui a salué. La population comorienne est aussi qui saluait le membre du panafricain. On dit que la population comorienne est au-derrière du panafricain, mais le Mali, au Sénégal, le Burkina Faso attend parce que la population comorienne qui arrive pour développer le continent africain. La population comorienne qui arrive. Wa Comore, Tosa, Nasalamu Rahman, Amani, Nazmadile. La population Comore a salué le 5 candidats. Et ma candidat, Watsal, Homdunal, Nom Sharikial, Nom Ami, Ukaya Kweli wa Dulumiwa, Wa Parao wa Comore, Wa Onese, Ukaya 2019, Yetija 2024. Labi mwamada wa riboshele marahaba, riboshelee ya dawla ya Senegal, riboshelee ya Burkina Faso, riboshelee ya Mali, riboshelee ya Pan-Afrikan, marahaba mwenji, na wambilia walidiliye haukaya umbasa uho wa he Afrika ya populasyo ya Komor, nga irenga ufungu na singari jao. Watiwane hama angari latawa wakati, bangari wa ingari yao hauharakibu na singari salieo wa mkonti wale ole senki. Wahe ya Afrika wa place ya Marseille. Marada mwenye sakani ya suara kandari uzisa kwa kumuru yetu mwa jisa au iba msakani wenge parti ya vese ya mwenye baka sesuwa lihi hawa hile defansori wa mwenye baka sesuwa kanza vizuwa ke alhama bido ujibu wa komodi manenga wangu nje ujisa alhama bido nam haki na yo haki mwana wa komodi wa juzise. Et ça, quand il y a un dame, quand vous vous mouvez, vous vous mouvez, vous vous mouvez, vous vous mouvez. Après, vous vous mouvez. Mimi, M. Sakane Abdou, comme Jini Dimadjou, Haruma et Yamahame, mais j'ai dit que je n'ai pas de Rajazadjou, il y a Yamahame. Mimi, j'ai dit que Haruma est parti RDC, mais si je suis RDC, Mimi, je n'ai pas de inura mbao engagement renge engagement usoni mwa mnyibaraka setswali ya mungano wa hatu soa ili hafikra nazi amini bwaye juu ili resolve ye nation ya hiti hatu yao yongjo jawa kati sur les journalistes i parha ni hakari waswi haruma wakati ye kontra enga renouveleo e kartu renouvele zilila kieso wa ili. Uko amini za fikra kaodo mwenye baraka wa setualihi ya kanizo. Cha, ibakisho kana, eba ujo kahumbunga tena, hawa kuna kahumbunga tena. Mwenye sakani, makandida wala wakanda. Na nuwando rahama na nama journalisti, nja wamba katika uamini. Uamini. Ngani, wanra haka wajeja, raha kardenzi ya latabuni, ya usababisha ukaya. Yensu amini, ya unga muamini. Haa, wangas ya kontra raha kejeju wa hani, wala dimu renouvelle au renouvelle hakabanga si hamini abata hawa hamba abokoga angalwa wakbar bokoga si hamini raka jazaya mwana msakani samahani mbaraka sitswali wale alimaisi zin chabuzina hakatoko wanyanyao wamiukana mtendere wa zin chabuzinu au ka mfaume mutunyaje arenge bawo mbaraka haharaya hataona haya hasiba kula zin
Maraba Melchi, Pangomarsusu, Ikao, Peli, Wosher, Mudeches, Mouni. Andanilo Kaya, Abdouanissa, Mahalawala, Yahuja, Akao Nessa, Ukaya, Mimbaraka, Wasetsuali, Mjisa Faume, Harenge Posicio. Ikao bandu ya wananyasi wambana wa siasa kwa jaka viona hazito jema ama hutrompe ya kwa wamba mfaume c'est un putschiste weyo urengantie c'est un putschiste au monde non c'est pas un président c'est un mfaume c'est un putschiste international international. Donc, avant nous souhanzau ani, soit on ambao kaya mbalu kumani, soit si on ambia suala la raïs, parce que raïs wambika woyewuunga, no kajamu mbalaha, ya wu kamba putis, wambo kule mengwa kikudeta. Donc, avant yewa hanhau tani wasulu kaya, mwinbaraka sexuali, gamusalie, na hum felicite a mille fois. Et quand on a eu le régime qui a eu le cas, à partir de 2019, ou à Sullivan, ce mouvement politique, mais ce parti politique, va nous être occasion de ça. Il y a des putschistes, ou on va assumer la Zali, il doit quand même bien stable, il doit quand même tranquille. Parce que Wako, il est haut, et quand on a eu le régime, on va dire que nous sommes au Kaleo, en 2019, bandi, y a ma candidat, wa échappe, wa la wa harmaïti. Wa nous en baye kangari pao da tu falan, kangari en tinge yao da tu hea garda kiyo. Leo isa da bishanga sivanu, hata kujango mzi suma suana, amada yani, hata psiri hindi, ingema la karja karahenda. Ya mka rajo kabala, eka wa ili kawa rawe, amani kena jo kiparhania. Ikiwa mjika muhenda? Ay, eka karja karahenda. Harize vote yerjo gambari biwa aujo gambari dulumiwa kamjambiwa kamjambo kaze vote samahani mwa masakani mwambiro mkaujua ka raisa zani mkaujua kaze vote ngodi ya renge mkausambawani wanote swa kaje jo renge shawani wani mtoju siza kamoja raisa vote na msamjibia wani donc raisa zani ze vote zende zipa gamba baba lukmani vote jo subutu amba putschiste wodere na ke mwina ke mama shaka wa hapo Naam, Rais Azali wali wa ndara sasa voti. Rais Azali kajaruha ufaume atoka yabo zenongo pia za ukazi sharia chitafu ndio no mwende. Ndaza mwende. Mwende zile wono zile ngoza kwa bila pila yozi rumbale ungwa rwave avero hadi hati hizo pia mjua no mwende hari maze voti. Mwenye baraka sasa swali tangula mwenye baraka sasa swali na nazida hawa uende kama mwenye baraka sasa swali wale ya gabini. Wale ya tende. Naam. Hili tukazi zijiri Shamu ni baraka sensuali ni atende declare haka habandaza na wewe akaula amina rwazero zizini ni baraka sensuali huu wewe akaula kanjani ni rais azali njani ni kai rais njani ni kai jao kujamu amini jeje ni dizofone za vira lelo kujani lelo ngongongongo kubali hapo sasa dika zile ndio hapo jimu dizinu kujamu ham amini au kale lelo hajani ni kandida zina kanza ni hamii ngo amini kazi ni chaguzi za 2020 zivirinani ai 2024 zivirinani sijao na mushiri yoniko wakati anga una draw ambition sina mimi mamini mtu anini
ambao unike wangu ni jibu kwa mba na hindi na bahari sazali ya rige ya kontine le resine ya mingu hini aritibo mungu wa paske wangu ngari mungu wao na sisi hamadi haliwazina makarjaka wa jeni rika ujua kangarigabilio mwizi mungu ya tuzoya ula shakula na ina wangu ani mungu mngosi mungu olelewa shari elewa ukaya ye sababu rijus ubakishaba wa komoro warangu ye au niveau international ze tendance za kilemen rizi waye ni sondaline yele owo ya liba enge ndaba yenge mharahana si ya maungu lishangaza chere mshangaza ule abotsikanza ni wasilishuka karti maregre parce que manuel ya hakati a 2024 kama kini Manuel Andevu, ya joka mtoka ujirasmisha, ukahakaanti, uvesime kafayi pasasyo hakaanti. Shaban pour l'instant, c'est un gardier. Winge gardier, shawi katira isu wa 2024, nge gardier Abed Salam. O jusqu'à 2020, le 26 mai, ya mungu wakati wakua kumoru wa lindao kaya mwani so sinyatiri ya 2024 cha wakati na sinyatiri ya 2024 tiji trompe aprender mambia uni kaya kati maregre mwana henda na siga rigori mambia uni kaya gari mnikau ni toma ya ukaya reputist criminel au niveau international surtout au Comore avec dans un bébé gouvernement comme qui comme Belou waouangu wakao wakomori kwa leo tu wafani sana bahi halafu wakati rongo unwa warangu deja ngwa jifikiri yao hayati waha paske manuwa hashawula kwa weushila hujitsa hushiransi hujitsa njua ba hadisi baada mkozi wa wafanisha nimenivani wahi partira no monsieur umedisaidie kufana mahalisi yake na wandani ambao kaya no vano azali unoneso kaya militaire ni moneso kama je suis un politicien simbalia ngamwasilisho haruma ngamapo kao kati na mkauko ni mlegeze parce que hantra wakati kauri kame parti serse harirende ukasima laba kama na mwenza anki kama na mbilabidi ya kena usiku ya mbu ya rume shaha jini kawa ya chisaba mishawungu wa ilaye e kama leo tijani mwingariye vantijani ni mkaze kifudaine ahali ya hae hana mna ya ukakati na haureji anikati na mfuko lase vre esa mwaya paske lepuchista jirendo kaston tek brule hoi wii usaka kusimuhara kaston tek brule le putschiste Assouman Azali, il est tête brûlée. Il est malade cerveau dans une canne de cerveau. A la foudon, il y a bon léo. Et quand on a suivi dans la Djahamadasi, les populations, comme on regarde, basi wazambao wao le zone crime parce que azalina essaye badaye shujan badaye mumme ya saye ya nawade tisalama mwi baraka ya la mtuji wangeirili ya nemo rompuen paromona parole na le putisti hasubuti yele apie pour maintenir le combat. Yabo, yo, et quand on a mon nom, parce que on a un peu de temps, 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 ils ont dit qu'on a eu un masque là, on a eu un c'est un criminel. Il y a eu un dame, qu'est-ce qu'on fait? Quand on a eu un peu de temps, on a eu un peu de temps.
Avogari mreje jua watumika. Alafu zunambia we population Komoro, amali zusitu wao. Lukaya vani rija haruma ule menguwa konge bilwe population ya Komoro wajilibere wajinikei independali goi. Hauke kawre e population ya Komoro iderape yabo les îles des Comores en échec. À vie. À vie. À vie. Parce que Manouleu et qu'à Sénégal, son corps a dit que Kaurumango ou rien à la population. Parce que la population au Sénégal, il y a moi, il y a des capacités, il y a des gens qui ont ici, il y a des gens Yabo imisababisha ya rengi hadhar ya ili okale wema na najwa na javan de population. Yabo ikati derape wajuni fanyezu wafanya wana wantuwa. Awa shoda haishu ati ngo blanzari rengi mifan eke population Komori leo wajamua wajitole watowa le pochisti wa ihema fuya basi yabo waka wambia kujibara waka wambia mzee wangu Burhani wakaambia anidenujwa ruzukiwa harenge ya rengi hadhari yeli ukama na bage ndiko wa Komoro warenge wengo wa nyumeni wa utahazi haki za hao abo si de bilori so mesu ndoko jabana kinyume mazini e kari da zari croiser le bras na ranze litsanze e ka tsindasi gudwa parufa ye uzo hujagu uzo kauri ya hindri. Sio kama sababisha ya riyehi. Habari tambe gudola wa mzinga uguda baka na ula wa mzinga kana ula wa sha un jour gudo hufa. Ye uto ka huja gudo ka uria hori fanyezo ya fanya za baridi. Abangi ya wale wa paro population ya komo rele ukaya parti politique yo apa. Position c'est un point. Yo poni waji. Sike pozisyo o, waiti mbufano siyasa, yo mba parti politiko. Shambufano siyasa, ani pozisyo o, wone mbutu amini, fikra. Katiba anu su amine televizyo ya huyu, nabwami pozisyo wa hako. Shambu tupana di siyasa, sulo di trompe. Don, ye populasyo wa komo? Kamili. Kabati mouti position. Hauka koutu juwa waka kabati reyeo. Haruma yeti. Wanada mungu wa esho mwalonali. Mwanada mungu joka kaswa ni mwale bahira wa mba humaje. Mwukika wade mwale mungu mnada wa mzima. Uwo haye shiharma kojilatweri muda wa mwaha vatina uke kojilatweri yepatiwa. Habu huli wali. Deja kabati mungu wangu haruma yeti. Kabati na fasi ya ujo usirkwile haruma yeti. Weka ana mapesa gawe hama kutina. Gawe hama de utina. Paska mina muhamilo. Amdarao. Kabati mulo tajiri wa nwabaha. Gasisawa. Stem promosyo. Paske ulole mapesa katu wangu ulwe mbini. Katu wangu yeshije hera hae mapesa ya. Hamandani. Ehe. Yabo le ongo lindo uje wame ukayaburwani hami. Aungo lindo kikaji ya kiki de la republiki. Hau mnibara kasetuali, wane hulezi nuzo wa eche. Wange naze mwaye, za harime kange uzo kilose kumili gujo lula. Wotuzo kansuto mwoli na uyolono mwaye ula, shijo jase kumili. Aho jifikiri ya utino mwaye, yunguzo kwenye shije. Aho ngeba, azo ni majurnalisti, mgo distenge, hau nike maraia, hau makini, kagamu mfala jisiasa. E kama fara jisiasa halejezeza hae, jisiasa. Position tu aminifikira na wanilie, e kama aminuka ilangi yomi, neme ya depande cha msababisha l'opposition. Namu. Kusani yujuwa kusamahani mwane masakani, babala, uto continue, nikabulango tungo ni mbuwa hata. Habatika unanu, mwane lesuala. Barabami ndi mwane masakani, suala la satena. Kwa njuu marleo le vinsime kama mji pawa ujo kabla mami dawudu kiki diadwanda kwa wado fanya destituri ya vili sura bahinge o dawa juu kama mji pawa unamnaje ili njem
Ça fait à partir d'aujourd'hui la population comorienne qui a tracé à la ligne rouge. Oui. Les gens comoriens. Ils ont tracé à une ligne rouge. Nous disons en billet. Quand on a capté le monde, c'est un moment qui nous. Quand on a un chien, on a un ami. Il y a un ami. Ah, c'est ma gonzi. Vamie bahati ye komorika wo wa nyunru dabo mtume atona mu shege mtume hakana mo ikana bahati ye komorike 100% makafiri hoy ha hakenge mtume hakana mo hatowaye ani hatowa kaide harmashe jihadi haina mtuzo amba minga mjua koza Miwa na mjwa hufa, ya mkajia kudaha makafili. Bora tolo wa amri, ne manziwa, tingodo hufu ya zenafusiza moza hatu. Hala papa tikanzani wanese ukai. Ye shababi, ye ndahula, wala kaja kahunu. Hoi, kaja kahunu. Wala kaja paro kahunu. Wala kaja hunu hamisio.
halafuze nzaya zimgaba hakofikiri hunungujo ya hube yonde wayati na ubalia ya rwaya na hula sheni shababi ya amini ya mbanaimu ya amini ukaya hazaya ya amini ukambabahi na mzazahi wa yeshonai ya nafusamo ya henda yeshonai kwa ujuamo wana waladhi majewarithi ya nyondo ya msababisha njaru mba naimu wakaja roha singa sibani mrekasiwe na wenji yonde yura mshawokaya wala kwa ajaka humu raga utsambo kama shababi walichungwa wao kwa jeka nasa kani yake huja huko zizi wa hao huja ambao kama huja utsha shwa hazi maana kwa baadhi ya mwao wa bao ni hazi wao ni kwa mbali kuna zo kubali zo njo kanza ni hombi moi je suis un chauffeur poids lourd semi remorque ntina utajipo kwa ni kehazi mimi tisati jini kehazi paske tisomo ilmu amdu ibra wifanya harumale gari la hao watilu wajodo ni kehazi paske tisomo hazi sten diplome mamdu wa hwandu wa ilu kumani uhudu na wa ihafanya informasyo Faransa iyo ya mfanisama na mdima juu ya mahame basi hajaba anwaramuka amshanga yuno ili yote ulaka jahunda mbahi ngonelewa ulaka jahunda mbahi yewe yole tunaja ya kamfanisea informasyo wumbi majuwa mahame mbabaha ya mashijwa imlazim wa ilukumani kajitina mbahi jambabaha wa yada maruku ya tujana hini yabo amumakinish yele ukaya wa shabab wa mbani wahimba na hini wa ugoba wa tukara wa unwaja wa finalize wa rejei huma kazi marabame njimo nye sakani manavo heli kwenye tungo nawe kwenye tungo bigyo hapu le singa dure na usukuma khusus jirna milio wa komori cha rahari jeka za kifu kwa hanza mesaj njini wa jibishu wa komori wa nukao wa luki nyume na ina za liya usmani njimo bezi mpango hapa ye mesaj handani mimi amwibesheo le jira le tandaya misaji ya bili nga amwibesheo le jira la majini ye misaji ya ra nga amwibesheo haruma le jira la hambu haina wanadamu wanawahi tandaya waelewe kaya le puchisi ifuese ye ye ufanya dauzo halafeka hafanya dauzo ye uyelewe kaya vanguwa nguwa nrao hafanezu wanzao apaka mamiyo wanawa hitandaya kana waregezi hatari za hao waelewe ukaya warumu mnjibaraka setuali na weme wadamfi uzebilite za hao na weme wonesungu mewa hitanda walililie wajwadamfi uwa hao yodo namna yaladhimu mbajin yaladhimu yehambu hata huo mahali nana simaranya raamini urumo wanwani nariki hashiri hakamanuo mrengo kiki ladauzi ya eseye yeo wanungwa jure ilia kontrole ukakweli kutoka ushida ya rimetrize ilia kontrole ukakweli karna kufana bando ngo nge ya kuwerele ya huwabakisha apoka mparo populasyo ya wakomo ikawga raaminiyo wazewa hatuanu ya ukaya na zingarane jena mna wazingarana rihime bashe twana lisale na uzo riremewa urada subu hana rimse shetwani bawe mnyezi mgule ya usaya msiyo katulongo au autimiza ukaya wambari finaliza uka weti ndia wahamba shade koneksyo na singa duta hasamaha usoni mweni maraia ke koneksyo mjona problem au tina ujuanziban rahane ja shukuria wananyasi wahe diaspora zembana za daraja ya juu au kikari wa sulibanu lewo nga sivani se la force de diaspora na sivani heze mbuza he diaspora jambo kumbao ye kango yabo se la force a l'interieur heze mbuza tu watu siraba kimungani abang sila ujo kati wa salini nisalie emana majunaid amajunaid ikawa wala mjini mbambajan dhamana wahe na usalie ye gouvernement de libération hakama mga wazifani hao mtu uzijua
azali katina ba ubira la mumlabiyon. Zokazala la zadija. Avogar salia manaya si zukiwa turija. Na utahana mbiye. Wakomo. Bango tojishamna la naje banu. Eki ki hato kabala jana. Zinu hajale kazuka zamba. Hawkao silamu. Avo kabati misilamu ya jo. Kabati kapiri ya jo paro silimu. Eka manadamu. Haka. Hapote lewa. Hele hata haye habe ya sikipara. Ye ujireje za kapiri wa ye. Shawa nukwa luma mokabalo kakafi. Zuka zamba. Abonge, abanga mparo wa Komoro, wa ile ukaya, kiki, geavo, na inguri lindo, ne kakajaro hakabula baanu gari, nikao ni yadu kagarjwa ufungua. Au, yo merci, kaula adimu wakati ya mjoy koneksyo keti nchash, keti njema, shi kaula adimu, zona babangu, nizibiri ye kifaransa, hapukabange lazimu wa jeni, watsowele wazimu rambao wadojuliziwa na mcheza logiciels zobo tafsiri ilo wajeni wajoke population komori ndio na usimu ya population komori himi baba nushetwani kagari wangwawe halinu ya ujiriwa paraporu ya hezanziwa paraporu ya hezarongolwa wajeni waishia wananyasu wa starabu alimtahao nifungu na mfanya muhimu hata yemi wangu ya kistarabu ya hanyu wawasili drone. Wati juba ije filme ye majeshi wazo wasaye udavie zahara udavie e population wa tire ma photo hakasinga dufa na plenty ya chef de état major hakka hatrahise e population kajaba ki harmaze ar ze norme militaire shahaba ya militaire ni wa jahar maze norme dictature politique. Hakama nguo isimbo sudali ya mungu. Rimbeshi ya ye a kondisyon. Nguo rigarde yo ye mungu oji. Ojuska senka. Ye kema hamitsa nuitimu. Nga jure jeli. Jeli wami yokari nike mungu uo. Baga razole nera mujise masu ala. Rifanye inu rabao oji. Ye hajibwe mahutajio. Chongara mguma. Nga jure jezae. Hakontra ya mimi. E kaka janjibu. Ajuku ya mungu aji. Leo haja hajirende, hajirende population. Abo hadevye ye droit militaire. Nga paru zwangu lija, mvo komase la plainte de chef de tamajor parce que il a trahi le nation. Salamu alaikum. Marabami njiwa mwalizo tukufu wa hea SMC ama le mwaone kune kisiungi wa misha wa zinji zuhamba ya vunga rujulu wakati mwajinyajirise moroni ndira fanyima mahadisi hatu wa watu wa zijamantia salamu alaikum.